Usiku ulikuwa mzito. Upepo ulivuma kwa nguvu. Msitu ulikuwa kimya, kikimya cha kutisha. Katikati ya giza, moto ulianza kuwaka. Majani makavu yakashika moto haraka. Wanyama wakaanza kukimbia kwa hofu. Simba taro alipiga kelele. Tembo wakaanza kukanyaga kila kitu wakikimbia. Ndege waliruka bila mwelekeo. Lakini kulikuwa na tatizo. Kando ya mto kulikuwa na kiota kidogo. Ndani yake kulikuwa na kifaranga mdogo asiyeweza kuruka. Moto ulikuwa unakaribia. Hakuna aliyekuwa anamuona. Kila mtu alikuwa anaokoa maisha yake. Isipokuwa mmoja. Sungura mdogo aitwaye Nuru. Alikuwa mdogo kuliko wote. Hakuwa na nguvu za tembo. Hakuwa na kasi ya simba. Lakini aliona kile ambacho wengine hawakuona. Alikimbia kuelekea mtoni. Alichukua maji mdomoni mwake. Akayaleta juu ya majani yanayowaka karibu na kiota. Mara moja. Mara mbili. Mara 10. Moto ulikuwa mkubwa kuliko yeye. Lakini hakuacha. Tembo alipomwona alicheka kwa uchungu. Unafikiri unaweza kuzima moto peke yako? Sungura hakujibu. Aliendelea. Baada ya muda tembo alisimama. Simba pia alisimama. Wakaona kile ambacho hawakutarajia. Yule mdogo hakuwa anakimbia. Alikuwa anapigania maisha ya mwingine. Kitu kilibadilika. Tembo akachota maji kwa mkonga wake. Simba akasukuma magogo yanayowaka mbali. Ndege wakaanza kupiga kelele kuwaongoza wengine. Kwa pamoja waliuzima moto. Asubuhi ilipofika, msitu ulikuwa umeungua sehemu. Lakini kiota kilikuwa salama. Kifaranga kilikuwa hai. Malkia wa msitu akasema kwa sauti tulivu, leo ni siku ya wapendanao. Na zawadi kubwa si maua ni ujasiri wa kulinda mwingine. Wote wakamtazama Nuru. Yule mdogo zaidi. Upendo wa kweli. Haukimbii hatari. Unaikimbilia.